Huku ikidhihirika kwamba wawaniaji wa vyama vya KANU na Jubilee ndio walio na nafasi nzuri zaidi ya kushinda kwenye uchaguzi mdogo wa useneta kaunti ya Kericho, naibu rais William Ruto anajitahidi kuhakikisha ushindi unamwendea mgombeaji wa chama cha Jubilee. Kwa mara ya kwanza, Ruto alifika katika eneo la Kericho kumpigia debe mwaniaji wa chama hicho Aaron Cheruiyot, anayekabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa mgombeaji wa KANU Paul Sang. Naibu rais alifanya mkutano wa faraga na viongozi wa eneo hilo katika kile kinachoonekana kuwa juhudi za kukomesha minongono miongoni mwa wakazi wanaonekana kutoridhishwa na muungano wa Jubilee na ambao wanaonekana kumuunga mkono mwaniaji wa chama cha KANU. Baadaye Ruto alifanya mikutano kadhaa ya hadhara ambapo aliwarai wakazi kumpigia kura Cheruiyot kama ishara ya kupendezwa na uteuzi wa aliyekuwa seneta Charles Keter kwa waziri. Nilipatia Keter awe waziri wa energy. Nilifanya makosa. Na kwa sababu nafasi hiyo imepatikana, mimi nataka niombe kwa unyenyekevu mupatie Kiptoiyot kwa maaskasi. Ruto aliwabeza wale wanaompuzilia mbali Cheruiyot eti hana weledi wa uongozi wa kisiasa. Hata huyu ngawaje ni mdogo leo, kuna siku atakuwa na yeye kama wale wengine. Ama namna gani? Ukipigia Kiptoiyot umepigia vijana wote wa Kericho County. Na mumetupatia uwezo ili tuweze kufanya kazi kama watoto wenu. Kwa muda wa miaka miwili iliyopita, Ruto amekuwa akikabiliana na upinzani kutoka kwa gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto kuhusu uongozi wa eneo la South Rift ambapo wakazi wengi ni wa jamii ya Wakipsigis. Mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter, chama cha ANC kinachoongozwa na Musalia Mudavadi na kile cha Kenya National Congress pia wamesema watamuunga mkono mwaniaji wa chama cha KANU. Kwingineko, seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko aliongoza viongozi wa muungano wa Jubilee kumpigia debe mwaniaji wa muungano huo kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi Philip Charu. Viongozi hao wakiwemo wabunge wa muungano wa CORD ambao wametajwa kuwa waasi waliwahimiza wakazi kumpigia kura Charu ili kuimarisha uhusiano na serikali. Shida kubwa ya hii area ni kuwa maskota na wananchi hawana title deed, si ndio? Hawa wenzetu walikuwa kwa serikali ya nusu mkate kwa miaka tano. Wakakuwa kwa serikali ile nyingine kwa miaka tano. Wizara ya lands ilikuwa ni yao. Lakini kazi kubwa ambayo walikuwa wanafanya ni uwizi. Taka tubaki vile tulivyokuwa, wakati wake umeisha. Mwambieni watu wa Malindi tumeamua ni kubadilika, tunabadilika. Naye gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Jeffa Kingi waliwaongoza wanasiasa wa muungano wa CORD kumpigia debe mwaniaji wa muungano huo Willy Mtengo. Tumetizama siasa za nchi nzima. Jubilee imetembea nchi nzima. Na Jubilee imeanza siasa mahali kwingi. Na Wakenya wamezungumza na sauti kubwa kwamba hawataki sera na mzungumzo wa Jubilee. Nataka niwaambie hii Malindi by election si ya kwanza katika miaka mitatu haya iliyopita. Na kwa sababu Jubilee inajua wazi kwamba tutawashinda, wameanza kuleta mbinu tofauti.